Shamani, nilikuwa naomba kuuliza, hivi huko Ulaya kuna makabila kama huku kwetu Tanzania? Eh? Eh, ndio ndio. Tena kule yapo mengi tu. Si unamwona yule Ronaldo yule? Yule ni mlangi, anakuja huyu N'Golo Kante huyu. Huyu kazaliwa kule Kigoma mwisho wa reli. Uvinza, unakuja Messi. Messi ni mnuguru kabisa yule. Kazaliwa Msamvu kwa kulia Matombo. Leo nitadanganywa mpaka kwa umoliseme leo. Bona shasha kama unanipiga madongo kwa upe kijana, eh? Ah, hivi ushei kujiuliza Kibu Dennis kabila gani, eh? Au yule Mbombwa kabila gani? Kiwawa je, kabila gani? Haji Mnonga naye kabila gani? Hapo sema sasa. Hizo ni plani za TFWAFWA. Paka TFWAFWA. TFWF bana. Nyo, naejiwa hiyo. Kweli bange sio andazi. Kwenda huko.